做个例子是这样。
ni muda wageni, nianze na upande wa kina baba au kama kuna vijana waliotutembelea watusalimie. Kama ni baba au kijana, karibu. Nihamie upande wa asante. Yupo baba mmoja pale, kama maiki iko mnaweza kumpa maiki. Kama Isaya maiki, hebu mpelekee maiki. Kanisa asifiwe. Amina. Ninaitwa Bashimana Eric na wasalimu majina ya Bwana Yesu. Amina, amina. Asante sana. Hakuna mwingine, hamia hapa, yupo mwingine tu. Kanisa asifiwe. Amina. Asema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Yoshua Thomas. Simtume kwa kwa kiduo kwanza. Nema na kumbe mbani. Asante sana. Hapa katikati, kama yupo mgeni, asimame na tusalimie. Kama hayupo, hamia safa ya mwisho pale. Kama yupo mgeni, asimame tusalimie. Naona yupo mgeni hapo kati. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mimi ni mwenyeji wa Ilagara. Nilikuwa nimehamia Konde la Ufa. Mungu akanijalia nimeshajenga Ilagara, sasa hivi ni mwenyeji na kwa bariki. Asante sana. Mungu akubariki. Hamia safari ya mwisho, kama yupo mgeni asimame tusalimie. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Leo katika ibada ya leo, mchungaji wetu tunaye mahali hapa. Naomba kwa heshima akaribie mahali hapa atusalimie. Karibu mchungaji. Asifiwe Yesu. Amen. Nawasalimia kwa jina la Yesu. Jumatatu nikawasili nyumbani pale, tukasaidiana na watu wa nyumbani, na jana nimefika hapa kutoka saa 10 na kwenda kasoro. Amina. Makofi mengi kwa mchungaji. Haleluya. Na nafurahi kuona. Kwa niaba ya kanisa nasema wageni wote karibuni na Mungu awabariki. Karibu kiongozi, tuendelee. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kama na kuna bani nesha kona mda huu. Haleluya, haleluya. Basi wote tuna amani. Mimi wa majulisho, naomba nikaribishe aliyeandaliwa kwa ajili ya matangazo. Karibu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kabla ya matangazo, nimwombe Justin ndo bwana, nilisahau ndo Justin. Justin ni wa hawa vijana tuliwachangia walikuwa kwenye kongamano. Sasa nilikuwa nimesahau. Karibu Justin, chukua maiki uwe na la kusema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama mlivyoweza kuchangia, tumeweza kutoka hapa kwenda kwa ajili ya Easter Conference. Tulifanyia wamizeni, tulisafiri salama, tulirudi salama, japo tulikutana na changamoto mbalimbali, lakini Mwenyezi Mungu alitufikisha salama. Amen. Yeah.
Thank you.
Haleluya, haleluya. Habari za kubarikiwa. Basi naomba nikaribishe mchungaji kwa ajili ya kupea matoleo. Karibu. Mungu wetu,
Thank you.
na sisi tupo tayari kulisikiliza neno lako kwa upendo. Muda bado upo unanilinda. Bado ziko dakika 15 ambazo nataka nifanye shughuli hiyo. Chochote kile ulichonacho leta. Ndio hapo tutoe pesa yako. Naleta shilingi 100. Kilo mbili hizi za mzereni za mchele. Nani mwingine? Tulifanya haraka haraka. Chochote kile ukiwa na mahindi, maharage, kuku, mawese, chochote kile unachokuguswa, ukifanya, fanyeni. Mungu akubariki. Makofi kwa mchungaji wetu. Tulifanya haraka haraka. Haleluya. Unajua Iragara huwa mnafanyaga vitu vizuri. Sasa hapa mnatazama, sijui nianze nini, sijui nianze. Usisubiri, ah, wewe jisikie vile guswa wewe mwenyewe bwana. Haleluya. Mchungaji tayari? Nikupe maji. Au naenda kwa wakati. Asante sana. Haleluya. Tunafanya haraka haraka. Nani? Ningeandaa elfi naye au kuna nani watusaidie? Hebu elfi, ndio tuwele hii daftari langu. Ili sio makatibu, ili turahisishe. Kwa sababu leo makatibu hawapo. Chukua peni. Anzia hapa. Kila mtu asema katoa nini, tulimalize nini. Haleluya. Siku nyingine niwaambia nyumbani ikikamilika, wageni nitakuwa nasomea nyumbani. Nawahudumia mimi mwenyewe. Haleluya. Mama Yuda ananyosha mkono. Wapita hapo. Fanya haraka. Kila mmoja anachokisikia kusaidia kwa ajili ya mgeni, toa. Kwa wale wanaoishi. Naona wanatembea na ubinti mdogo. Eti si mnaonaga kule kule kweli. Ubinti mdogo. Je, namtazama. Nikasema jamani, mvye ya hozwani umuone. Kwa hawa watoto hao wamejiunga na hiyo kundi. Wana shida ngongo, wanaigiza, wanaenda huko na piga mapicha, sijui wamejipaka vitu gani. Natazama nikasema hii dunia imebeba mengi na vitu. Sikiliza wewe mwenzetu. Haya unayoona dunia katika dunia hii, yanayepita katika macho yetu, kuna mazuri na mabaya. Yale mabaya achana nayo, shika yale mazuri. Haleluya. Acheni kuwa na viraka. Wakina baba, acheni kuwa nani? Nani wakina mama, acheni kuwa na viraka. Kuna kina baba walisha kaliko. Walisha fanya. Mulisha palikwa. Hallelujah. Umziki wa kupalikwa ni mgumu lakini kidogo. Hallelujah. Lakini kama ndani yako kuna kitu roho wa Mungu atakuepusha utajiuguze. Na nyewe wakina mama nasema, ukipalikwa usiende kugombana na kule, utajipa shida. Wanaweza wakakupata ile sumu ya miezi sita. Siku hizi ndio inatawala. Sumu ya nini? Yani sisi tunapewa chakula, mka na kuangalia unakula. Bwana Yesu asifiwe. Kumu mesha pewa ile sumu ya miezi sita. Kumu unaoza. Unashika tu na kupeleka hospitali inalia. Alipewa sumu ili mama baki na nafasi. Au baba baki na nini nafasi, naona unamsumbua. Sikiliza, unapomsumbua mwenzio, na wewe jiandae kupokea usumbufu katika dunia hii. Malipo yanaanzia hapa hapa kabla hatujafika kule. Wapo wengine mtaanza kupokea hapa hapa kulingana na yale ambayo mnatenda. Bali nafikia hatua watu wanawashangaa, fulani amefanya kitendo cha namna hii. Haleluya. Sikiliza nikwambie. Siku moja baba mmoja mzee anazidi kama mzeleni, anazidi makaa. Akahitaji mjukuu wake afanyeje? Aende kuishi naye. Ni mjukuu wake atakushafia. Alichokifanya ni kudaka mjukuu wake. Amekufa familia. Uadui ulishindia. Kati ya yeye na mwanaye, kumbakia mwanaye. Kama ni baba yake amebaka mtoto wako, wewe unaweza kulipokeaje? Shiki kaida katika familia. Hatari kwa kufa walipeleka kama mzoga. Mzoga umefanya nini? Haleluya. Vijana mnaniona? Siku moja nikiwa hapa, mje niwaonyeshe. Uone kaburi ya